kwa kamera ile utamwangalia Raila Odinga, utamwambia maneno gani? Baba Raila Odinga na chama cha ODM na muungano wa Azimio. Sijatoka chama, sipangi kutoka na sitatoka. Mulinipa nafasi katika chama chetu cha ODM, mimi ndiye mbunge wa Langata. Nimeamua kufanya kazi na Rais William Samoei Ruto. Isiwe ni vurugu, isiwe ni chochote. Wengi tu wamepewa nafasi, lakini wameamua kwa njia tofauti. Na mimi kwa njia yangu, on an independent mind, na sio kukiuka chama ama dharau yoyote. Nimeamua kufanya kazi na William Samoei Ruto. Labda unipate nafasi pia ni ongelesha wanalangata. Wazungumzie. Wanalangata, asanteni sana kwa kunipa nafasi kuwa mbunge wenyu. Na kama sikuwa nimekuambia asante ama tujapatana tangu kura zilipopigwa, nachukua nafasi kuambia asante. Mimi tu nipateni nafasi niwafanyie kazi, kisha baada ya miaka mitano mtaniuliza, nitawaonyesha scorecard yangu. Mkiamua kunipatia nafasi nyingine, na najua scorecard yangu itawafurahisha sana, na tutafanya kazi miaka zingine mitano.